Baada ya kazi yako na juhudi, mwishoni ni muda wa kuvuna. Hebu tuone namna gani. Ni wakati gani mzuri wa kukata hii nyasi yangu? Ukiangalia shamba lako uone limeanza kutengeneza yale maua. Hiyo ndio wakati mzuri wa kukata hiyo nyasi. Na pia ukumbuke njia nyingine ya kukata nyasi yako, unafaa kuacha nafasi kutoka chini kwa mchanga sentimita 5 na 10. Akishika nyasi yake hivi anafaa kuiacha kama hapa ama urefu wa mkono. Kwa vile sasa ushavuna, ni muhimu sana utengeneze fundo la hay na silage ili uwe na malisho ya kutosha kwa ajili ya ng'ombe wako msimu wa kiangazi au ukame. Tuanze na hay. Tengeneza hay siku zenye jua tu. Chunguza utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya eneo lako. Ruhusu nyasi ikauke kwa siku 3 kwenye jua na geuza kila siku ili ikauke haraka na isioze. Mvua yoyote katika kipindi hiki itaharibu hay yako. Nyasi zako zinavyokauka haraka, ndivyo kiwango bora cha hay yako kitakavyokuwa. Hebu tumwonyeshe Alfred jinsi ya kuhifadhi nyasi kwa kutengeneza fungo la hay. Kisha mifugo yake itakuwa na malisho yenye virutubisho na ladha mwaka mzima. Kwanza, jenga fremu ya mbao kama hili hapa. Fremu iwe na urefu wa futi 3 kwa futi 2, upana na futi 1.5 kwenda juu. Kisha weka kamba ndani kama hivi. Kisha ongeza nyasi, ziwe zimekauka vizuri. Zinachukua siku 3 mpaka 4 juani. Weka nyingi wezavyo huku ukifinya. Unaweza hata kurukaruka juu yake kama mimi, lakini ukiwa na uzito zaidi ni bora. Baada ya kujazia nyingi iwezekanavyo, unaweza kufunga kamba na vuta kutoa nje. Tayari, kazi nzuri nyote. Bracharia nimekuja kujua kwamba ni nyasi mzuri kwa ng'ombe, lakini kila nimejifunza ni kwamba lazima ikatwe wakati unaofaa. Naweza kuhifadhi, alafu wakati wa kiangazi bado mifugo wangu atakuwa na lishe bora. Sasa ni muda wa kuwarudisha ng'ombe kwenye banda na kujua jinsi ya kuhifadhi virutubisho kwenye malisho ya ng'ombe kwa kutengeneza silage. Kulima kutengeneza silage iko na umuhimu. Kwanza, huyu mkulima atakuwa na chakula ambayo iko na lishe ambayo iko juu. Sababu mkulima anakata nyasi yake wakati iko na ubora wa juu kabisa. Ni bidhaa gani hizi ambazo umebeba leo? Kitu ya kwanza chenye umuhimu tukitengeneza silage ni ile nyasi yetu ambayo tumeikata kwa inchi 1. Pia tutahitaji molasses, itatusaidia kwa ile process ya fermentation. Alafu tutakuwa na karatasi ya nylon. Tunajaribu kuikunja ndio tuweze kufunga na kamba. Hakuna pahali unaacha hewa inaweza ingilia ama maji. Hewa ndio inaweza haribu chakula chetu. Tutapindua karatasi yetu. Kwa hivyo sasa tuko tayari. Tuko tayari. Sasa tutaanza kuweka majani yetu. Ni vizuri unaamua kuweka kidogo ndio uweze kusindilia vizuri, sababu kitu cha maana ni kuhakikisha hakuna hewa. Tukishaweka tunaongeza molasses, lita 1 ya molasses kwa lita 3 ya maji. Tukishamwagia sukari yetu, tunafaa sasa kukanyanga. Uhakikishe hiyo majani yako umetoa hewa yote ndani kabla hatujaweka majani mengine. Haya, wacha turejelee. Mfuko huu unaweza kubeba mpaka kilo 600. Joseph anajaza magunia 2 ya kilo 70 ya nyasi iliyokatakatwa. Kisha anaongeza sehemu 3 ya maji kwa sehemu 1 ya sukari nguru au molasses. Anafanya hivi mpaka mfuko ujae. Sukari nguru inasaidia kwenye mchakato wa kuchachua. Lakini kumbuka kunyanyua mfuko kutoka sakafuni, mbali na wavamizi kama wadudu wakati wa kuhifadhi. After kufanya hiyo kazi yote, unafaa sasa kufunga pande ya juu. Ndio uhakikishe hakuna maji na hakuna hewa inafaa kuingia ndani tena. Baada ya siku 21 hivi, chakula yako itakuwa tayari na ng'ombe watafurahia.